Kama umekuwa ukijitangaza kwenye mitandao ya kijamii, utagundua kwamba hauhitaji kwenda viral. Hauhitaji kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Unachohitaji ni mfumo ambao unaweza kuuendesha ndani ya dakika 30 kwa siku, mfumo ambao unakuletea mauzo. Okay? Na kama hauna mfumo ambao unakuletea mauzo hata siku ambazo uko busy, siku ambayo umetingwa na kazi, siku ambayo wateja wanaonekana wako slow, bado mfumo wako inabidi unafanya kazi. Kama huo mfumo hauna, inaweza kawa vigumu sana wewe kuuza, na unaweza kujikuta unakaa kwenye pedestal ambayo kila mwezi unafika unakuwa hauna uhakika unatengeneza kiasi gani cha pesa, hauna uhakika na mauzo yako, hauna uhakika na wateja. Hiyo ni kwa sababu tu unakosa mfumo ambao unaweza kuuendesha ndani ya nusu saa kwa siku. Kwa hiyo ambaye unifahamu, mimi naitwa Eliska Mwangire, ni mwanzilishi wa Zirim Growth Club na Zirim Digital. Na ndani ya Zirim Digital tunawasaidia wafanyabiashara na makampuni kutumia mifumo pamoja na AI pamoja na teknolojia kuongeza mauzo na kuuza zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia internet, kwa kutumia mifumo ya kidijitali ili waweze kuuza zaidi. Sasa lengo na hii training fupi, hii video fupi, ni kukupa tu maelezo kadhaa ambayo yatakusaidia kufanya maamuzi, na kama ukiona kama naweza nikakusaidia nikakuonesha mfumo ambao unaweza kuutengeneza kwenye biashara yako, basi utajiunga na sisi ndani ya Zirim Growth Club. Tuna masterclass ambayo ndani ya masaa 3 unaweza ukakopi na kupaste mifumo ambayo tumeitengeneza, ukatengeneza mfumo wako wewe ambao unaweza kukusaidia kuuza ndani ya dakika 30 kwa siku. Okay? Sasa mauzo ya uhakika. Mauzo ya uhakika hayatokani na followers. Na uhakika hiki kitu nakifahamu. Mimi nakifahamu kwa sababu ukiachana na kwamba sasa hivi nina followers zaidi ya 50 kwenye mitandao yote ya kijamii. Nimefanya kazi na wafanyabiashara wengine ambao sasa hivi wana followers 200,000. Tumeanza kufanya nao kazi wakiwa na followers 0. Mtu kama Pregnancy Nutrition TZ ambaye kwa bahati nzuri ni dada yangu, rafiki yangu Mr. Code ambaye anaendesha brand yake ya Expensive Husband brand, pamoja na watu wengine wengi ambao ni marafiki zangu, wengine ni wafanyabiashara. Tumekutana kwenye mitandao ya kijamii, wanajenga brand zao. Nimewatengenezea mifumo ya kujitangaza ambayo wameitumia mpaka sasa hivi wameweza kukusanya followers wengi sana. Lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba hauhitaji kuwa na followers wengi, na hauhitaji kwenda viral, na hauhitaji kupost zaidi. Unahitaji kusema kwamba inabidi upost mara nyingi ili uweze kuuza. Sawa, mauzo yanatokana na mfumo ambao huu ni mfumo rahisi, mfumo simple ambao unaweza kutumia AI tena kutengeneza sasa hivi. Na kazi ya huu mfumo ni kuziba mapengo makubwa 4 ambayo unayakuta kwenye biashara. Biashara nyingi zina mapengo makubwa 4. Na haya mapengo makubwa 4 usipoyaziba kwenye biashara yako, unaweza kujikuta hata ukiongeza bajeti ya matangazo ya kulipia hauuzi zaidi. Hata ukiongeza idadi ya content unazopost kila siku hauuzi zaidi. Hata ukiongeza followers hauuzi zaidi, kwa sababu tu unakosa huu mfumo ambao unaziba yale mapengo. Okay? Sasa ndani ya yale masaa 3 ambayo utakuwa ndani ya hilo darasa ambayo nimekuambia lengo langu ni kukukaribisha kwenye hilo darasa, utajifunza jinsi ya kuziba haya mapengo na kuweza kutengeneza mfumo wako ambao unaweza kuuendesha ndani ya dakika 30 tu kwa siku. Okay? Sasa biashara yako unaweza kujikuta inapoteza hela, na sio kwa sababu ya ushindani mkubwa sana. Nakutana na wafanyabiashara wengi wananiambia Macbenvix, ushindani umekuwa mkubwa sana sasa hivi Dar es Salaam. Kila mfanyabiashara anauza vipodozi. Kila mfanyabiashara, kila mtu ana coach kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu ana seminar zake. Kila mtu anafundisha masuala ya fedha. Kwa nini kuna ushindani mkubwa? Lakini kinachosababisha biashara yako isiuze sio ushindani mkubwa. Okay? Sio ushindani mkubwa, kwa sababu jiulize sasa hivi nani anauza sana maji kwenye soko la Tanzania? Sasa huyo mtu anayeuza maji, kuna brand moja kubwa inauza maji, wakati kulikuwepo na Kilimanjaro toka zamani, kulikuwepo na Hill Water, kulikuwepo na Masafi, kulikuwepo na maji mengi sana. Lakini sasa hivi kuna brand tena nyingine zimekuja, zinauza zaidi maji. Kwa nini zinauza zaidi maji wakati kulikuwa na ushindani mkubwa? Kwa hiyo kinachofanya uze zaidi sio kwamba inabidi ukwepe ushindani. Unahitaji tu mfumo ambao huo mfumo ni wa kwako wewe na unakusaidia kulifikia vizuri soko la aina ya wateja ambao unawatafuta. Okay? Sasa kuna mapengo makubwa 4 na haya nataka uondoke, at least uondoke nayo leo wakati tunafanya haya maamuzi. Pengo la kwanza tunaliita positioning. Positioning ni kitendo cha kuhakikisha kwamba biashara yako inavyoonekana kwa namna yote ile ambavyo biashara yako wanaiona kwenye mitandao ya kijamii, popote pale wanapoiona, mtu aweze kujua kabisa kwamba huyu mtu ni tofauti na watu wengine wote. Okay? Sio mtu anaangalia account yako labda Instagram au TikTok au Facebook, anaona kama biashara yako inafanana na biashara za watu wengine 5,000 ambao ni washindani wako. Yaani inabidi utafute namna hata ya muonekano kwenye biashara yako unatofautiana kabisa na watu wengine wote ambao wanafanya biashara kama ya kwako. Hiyo tunaita positioning.
Yaani unajiweka kwa namna ambayo watu wanaona kama wewe ni tofauti na watu wengine wote. Hiyo ni ya kwanza. Okay? Na ya pili tunaita content strategy. Sasa content strategy ni mbinu yako ya content, jinsi unavyojitangaza. Lakini aina ya content unazotengeneza zinaweza zikavutia watu sahihi au zikawafukuza hao watu sahihi. Kwa hiyo unabidi upost sio kwa mood, sio kwamba inabidi uamke asubuhi useme leo najisikia kupost hiki. Hapana, my friend. Inabidi uwe na mpangilio wa content ambazo hata siku ambayo unaumwa, hata siku ambayo hujisikii kabisa kutembea, bado kuna content unaweza kutengeneza ambazo zinakuletea matokeo, zinachangia. Sasa shida ni moja. Ukipost kwa mood kwamba leo unapost, kesho haupost, baada ya wiki algorithm inakusahau. Na algorithm ikikusahau unajikuta engagement yako imeshuka, views zako zimeshuka, na hiyo sasa inaathiri sana kwenye biashara yako. Na jambo la tatu tunalita conversion. Sasa conversion ni kipimo, inaweza kuonekana kama ni maneno magumu lakini usiwe na wasiwasi. Conversion ni kipimo cha ni watu wangapi walioona content zako wamenunua. Kama watu wanaona content zako 1000 alafu upate hata mteja mmoja, ina maana wewe asilimia ya conversion ni 0.0. Kama wanaona content watu 1000 lakini wananunua watu 100, sasa kati ya watu 1000 wananunua watu 100, ina maana wewe una conversion rate ya 10%. Okay? Kwa hiyo lengo lako wewe sio kuwa kwenye average, kwenye ukawaida. Kwa sababu ukiingia kwenye Instagram, conversion rate za biashara nyingi ni 1% kati ya 1 mpaka 10. Sasa wewe unabidi upandishe zile conversion rate. Tunahakisha je, watu wanaoona tangazo lako au wanaoona content zako ni 1% ngapi ya wale wanaoziona wanashawishika. Kwa hiyo lengo sio kupata views nyingi. Lengo ni kuongeza wingi wa watu wanaoshawishika pale wanapoona content zako. Hiyo tunaita conversion. Kwa hiyo lazima uwe na mfumo ambao unabadilisha watu wanaoona content zako kwa wateja wako. Bila huo mfumo unaweza kujikuta una post zaidi lakini hauuzi. Hilo ni pengo la tatu. Pengo la mwisho tunalita retention. Retention ni kama ka science fulani, ni kama ka mbinu kako wewe mwenyewe ka kutunza wateja wako. Kama ukipata wateja unawapoteza, utajikuta kila siku unalazimika kujitangaza upya. Kila siku unalazimika kujitangaza upya. Kwa nini? Kwa sababu lengo la biashara ni kukusanya wateja na kuwatunza. Kama wewe kila unapopata mteja unampoteza, ina maana utalazimika kujitangaza kila siku. Na hiyo itakuwa ni kama biashara yako sasa inakuwa gereza lako. Sasa kilichofanya ni kupitisha kwenye hivi vitu ni kwa sababu kila pengo hilo linakuathiri wewe kwenye biashara yako kwa namna ambayo huwezi kuona. Na utakuja kugundua baada ya miaka 10 kwamba biashara yako imebaki pale pale. Na hiki kitu nilikigundua kwa sababu nyakati ambazo nimeenda kutembea, kuna wakati nilikuwa natoka hapa nienda kutembea sehemu ambazo nimewahi kwenda Morogoro. Nimesoma Morogoro, nimewahi kwenda Bukoba ni nyumbani. Sasa nikirudi kule nakuta vitu nilivyoviacha ndio viko hivyo hata kama niliondoka miaka 5 iliyopita. Hiyo ni kwa sababu ya haya mapengo. Kila mmoja anayefanya biashara, kila mmoja anayeendesha biashara yake, anaendesha biashara kwa mazoea, kwa namna ile. Kisa tu huyu mwingine anafanya hivi na yeye anafanya hivyo. Sasa upasi kufanya hivyo. Upasi kuendesha biashara yako hivyo, unajikuta umekuwa stuck, umebaki pale pale, biashara yako haikui kwa sababu ya hayo mapengo yanavujisha pesa zako, unapoteza pesa. Okay? Sasa nataka ufikirie vizuri. Turudi tena kwenye ile concept ambayo tumeizungumzia ya conversion. Okay? Na tena nataka unisikize vizuri mpaka mwisho, lakini pia uniwie radhi kwamba naongea kidogo technical, lakini lengo langu ni nikueleweshe. Okay? Fikiria asilimia moja ya conversion ina thamani gani? Okay? Ukiwa na bei ile, let's say una bei ile, una followers wale, kinachobadilika kama ni mfumo. Okay? Kama ni mfumo, ukabadilisha idadi ya watu wanaokuwa wateja wako kutoka kwa followers wako. Labda content zako zinaona na watu kadhaa, alafu unapata DMs watu 40. Labda watu wanaokutafuta ni watu 40. Alafu unauza bidhaa ya shilingi 50. Tutumie huo mfano. Unauza bidhaa ya shilingi 50, alafu unapata message 40 kwa mwezi au kwa wiki. Na tuseme kwamba conversion zako ni 10%. Yaani kati ya watu 40 wanaokutafuta ni watu 10 tu wanaonunua. Hii ni very common kwa watu ambao wanatengeneza matangazo ya kulipia. Unajikuta wanatengeneza tangazo la kulipia, unapata message labda 40, alafu kati ya 40 ni watu 10% tu ndio wanakuja kununua. Kama ni 10% wanaonunua, ina maana kwa wiki wewe unakuja kutengeneza kama 800 hivi. Sasa tufikirie kwamba ulikuwa na mfumo ambao unakuongezea ile conversion, ile 10% kutoka 10 kwenda mpaka 25. Okay?
labda una mfumo wako wa mauzo, mfumo wako wa conversion, mfumo wako wa kubadilisha wale watu wanaokutafuta waweze kuwa wateja. Ukibadilisha ule mfumo ukakusaidia kupandisha kutoka 10% mpaka 25%, hayo mabadiliko madogo yatakusaidia uweze kufanya mauzo ya shilingi milioni 2 kwa mwezi. Okay? Yaani ni mabadiliko kidogo, followers ni wale wale, bajeti yako ya matangazo ya kulipia ni ile ile, lakini kupandisha idadi ya watu ambao wanabadilika kuwa wateja ikaongezeka kutoka 10% mpaka 25%, imekuongezea zaidi ya nusu ya mauzo. Umetoka shilingi 800,000 unayotengeneza kwenda shilingi milioni 2. Okay? Kwa hiyo umeongeza milioni 1.2 kwa mwezi bila kuongeza followers zaidi, bila kuongeza bajeti yako ya matangazo ya kulipia. Hii ndio nguvu ya mfumo. Kwa hiyo najua utaniona kwenye mitandao ya kijamii huko nasema kama wewe ni mfanyabiashara kisha una mfumo wako wa kuendesha biashara yako, mfumo wako wa kujitangaza, mfumo wako wa mauzo. Hiki ndio tunachokimaanisha. Unachohitaji sio kupost zaidi, sio kutengeneza content zaidi, sio kucheza zaidi, na sio kuongeza bajeti yako ya matangazo. Ni mfumo unaofanikisha, unaoongeza efficiency ya kile kinachofanya kazi tayari. Okay? Sasa tuangalie huu mfumo wa AI ambao nauita mfumo wa kuuza online kwa kutumia AI. Okay? Sasa ukiingia kwenye hii masterclass ambayo nataka nikukaribishe leo, utafanya vitu vikubwa vitatu. Actually vinaweza vikawa vinne, lakini vitatu ni muhimu sana. Vinne. Cha kwanza, utajenga kitu nakiita business profile ambayo ni AI powered. Hii business profile itakusaidia sana kujenga context ya biashara yako na foundation ya biashara yako ambayo itakusaidia sana hata unapoanza kuuza, hata unavyoanza kutengeneza content, hata unavyotengeneza caption, hata unavyozungumza na mteja wako. Unakuwa unazungumza kwa namna ambayo biashara yako inajitofautisha kabisa na washindani wako wote. Hilo ni jambo la kwanza. Okay? Jambo la pili, unatengeneza content ambazo zinafanya kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kuwaelimisha wateja wako. Hautaki upate wateja ambao hawajui chochote kuhusu biashara yako na hawajui chochote kuhusu changamoto zao. Hawa wateja ni wanachosha sana. Ukiwa na wateja ambao hawaelewi kabisa, unaweza kujikuta wanachati na wewe, wanakuomba ushauri afa wanunui. Kwa hiyo lengo ni uwe na content ambazo zinafanya hiyo kazi, zinawaelimisha, sawa, zinajenga trust, lakini at the same time zinawauzia. Kwa hiyo mteja akija kwako aje akiwa tayari anataka kununua. Hiyo ni kazi ya mbinu ya mfumo wa content. Ya tatu tunaita ile sasa mfumo wa conversion, kubadilisha wale watu wanaokutafuta kama ni WhatsApp, wanaokutumia message kama ni kwenye matangazo au kutoka kwenye DMs waweze kuwa wateja. Lazima uwe na mfumo wa kuwauzia kwa WhatsApp. Tunaita WhatsApp sales flow system. Okay? Na mwisho unakuwa na follow up system. Follow up system ndio inakusaidia kutunza wateja, lakini pia inakusaidia kubadilisha 1% kubwa ya wale watu waliokutafuta waweze kuwa wateja. Kwa hiyo unaongeza idadi ya wale watu wanaokuwa wateja, unaongeza idadi ya mauzo unayoyapata kutoka kwa followers wale na bajeti ile ile ya matangazo yako. Na huu mfumo unakuwa unaurudia. Sasa uzuri wa huu mfumo ni kwamba unaweza kuuendesha ndani ya dakika 30 kwa siku. Kwa hiyo kwenye hii masterclass ambayo nakukaribisha inaitwa Tumia AI Kuuza Online Masterclass, ambayo ndani ya masaa 3 kwenye risala kwanza utatengeneza misingi ya biashara yako. Okay? Utajenga profile ile, utatengeneza mfumo wa content ambao utakusaidia wewe uweze kufanya hizo kazi, kuuza na kujenga trust kwa wateja wako kwa kutengeneza mfumo wako wa kujitangaza kwenye content na kuwauzia kupitia content. Na risala pili utatengeneza mfumo wako wa mauzo. Okay? Kwa hiyo utakuwa una copy na kupaste. Sababu mfumo uko tayari, tumeshatengeneza kwa ajili ya wateja wangu, wafanya biashara ambao tumefanya nao kazi. Utakachofanya ni copy na kupaste. Na mwisho utatengeneza mfumo ambao unaweza kuuendesha ndani ya dakika 30 kwa siku. Kwa hiyo my friend, nina uhakika sana baada ya miezi 3, baada ya miezi 4, kama utakuwa umepotezea hivi vitu ambavyo tunajifunza leo, utakuja kushangaa watu tena sasa hivi, kwa sababu ambavyo tunaenda kwenye teknolojia inaenda speed sana. Washindani wako utaanza kuona wanafanya hivi vitu ambavyo ungekuwa umejifunza mapema sana. Sasa niseme tu ukweli, hili sio darasa la kila mmoja. Sio kila mfanyabiashara anafaa kuingia kwenye hili darasa. Sio kila mtu anafaa kuingia kwenye hili darasa. Hili darasa ni special kwa ajili ya haya makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza ni kama mfanyabiashara tayari una biashara, unafanya mauzo, lakini sasa changamoto ni kwamba unapata message nyingi za wateja ambao wanakuulizia bei alafu hawanunui. Hili darasa linakufaa sana. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kama una biashara tayari na unafanya mauzo, lakini sasa haujaweka mifumo yako vizuri, hauna mpango, hauna strategy yako ya kujitangaza, hauna na mara nyingi unajiuliza leo ni post nini? Leo ni post nini? Content zangu nitengeneze content gani ambazo zitanisaidia kuvutia wateja sahihi? Okay? Na mtu wa tatu ni mtu ambaye ana biashara ndio, lakini anataka mfumo wa mauzo
Sio kwamba unataka likozi la miezi miwili mitatu ambalo litakupotezea muda, mwisho wa siku hautafanya kitu cha maana. Hapana. Kwa hiyo hii ni course special kwa ajili yako. Sasa kuna wale ambao hii course haiwafai kabisa. Okay? Kama wewe ni mtu ambaye haujajua unauza nini, haujaelewa wateja wako, yani hauna mpango wowote, alafu unatafuta njia ya haraka ya kutengeneza pesa, hii sio course kwa ajili yako. Okay? Sasa nataka nikukaribishe sana kwa sababu ada ya hii course inazidi kupanda obviously, kwa sababu demand pia inazidi kuwa kubwa kadri watu wanavyogundua kwamba AI ni deal kubwa sana. Lakini ukiingia ndani ya hii darasa, cha kwanza utapata hiyo masterclass ya masaa 3. Hii ndio offer ambayo inakupatia. Utapata hii masterclass ya masaa 3. Mafunzo ya masaa 3 ambayo yanakusaidia uweze kutengeneza huu mfumo wako. At the same time utapata mfumo ambao unaweza ukauweka ndani ya AI ili yule AI aanze kufanyia kazi. Okay? Hizi prompts na instructions na maelekezo kwa AI ambayo haijalishi wewe unatumia ChatGPT, wewe unatumia Grok, wewe unatumia Gemini, tool yoyote unayotumia, unaweza ukampa hizi prompts, haya maelekezo akaanza kufanyia kazi vizuri. Okay? Lakini cha tatu utapata toolkit ya WhatsApp ambayo ndani ya WhatsApp unaweza kutengeneza mfumo wako ambao unakusaidia kuuza ndani ya WhatsApp. Okay? Sawa. Lakini pia mwisho wa siku utatengeneza kalenda na plan ya siku 90 ambayo unakuwa unaifuata ndani ya siku 90 iweze kuuzia kila siku. Lakini pia utapata tunaita slow week recovery kit. Ukiona wiki imekuwa slow, labda kuna mauzo yamepungua, kuna vitu gani vya kufanya ili uweze kuongeza mauzo kwa hicho kipindi. Okay? Kwa hiyo offer ya hii course ni unapata kwa shilingi 199,500 peke yake. Na maelezo ya malipo nimeweka hapo chini. Unafanya malipo. Sawa. Ukishafanya malipo, unatuma message WhatsApp na hiyo confirmation, unapata link ya kuingia darasani, unaanza moja kwa moja. Yaani tunavyozungumza hapa, unaweza kaingia hapo chini, utakuta maelezo ya malipo, utafanya malipo, afu utatuma message WhatsApp kwenye WhatsApp namba yangu. Okay? Kisha utanitumia confirmation ya malipo, alafu nitakupa link, unaingia darasani. Ndani ya masaa 3 unakuwa umetengeneza mfumo wako wa kujitangaza. Okay? Na mimi nakugarantii kwamba ukiingia kwenye hili darasa alafu ukapata hakuna thamani kama ulivyotegemea, au pesa uliolipa na thamani uliopata, ile value uliopata haviendani, mimi nitakubali tukae chini nikutengenezee huo mfumo ambao wewe ulibidi ukautengeneze kwenye darasa. Nitakaa na wewe tutautengeneza huo mfumo. Hiyo ndio guarantee nayokupatia. Nasema hivi kwa sababu nimefanya kazi na wafanyabiashara wengi sana, akiwemo dada yangu ambaye nimeanza kufanya naye kazi 2019 kama mtaalamu wake na strategist wake wa biashara yake, ambaye sasa hivi kwenye mitandao yote ya kijamii ana zaidi ya followers 250,000. Okay? Yeye anafanya masuala ya lishe na unyonyeshaji na masuala kama hayo, anaitwa Pregnancy Nutrition TZ. Nina marafiki zangu wengi ambao ni wafanyabiashara, akiwemo Emmanuel Samson ambaye anaitwa Mr. Code, maarufu sana anaitwa Mr. Code. Sasa hivi ana followers zaidi ya 150,000 kwenye mitandao yake yote. Okay? Ni Dr. Aurelia tunaweza kufanya naye kazi akiwa na followers 0 kabisa. Sawa. Lakini kupitia masterclass ambayo vitu vingi naenda kufundisha kwenye hili darasa, sasa hivi ana followers zaidi ya 75,000. Sawa. Pamoja na watu wengine wengi unaweza kusoma kwenye hii page ambayo nimeunganisha hapo chini. Lakini nina uhakika vitu utakavyojifunza it's so worth it, kiasi kwamba itakubadilisha jinsi unavyoendesha biashara yako, hasa kwa sababu naenda kuonesha jinsi tunavyotumia AI kuendesha biashara zetu. Kwa hiyo nakukaribisha sana ndugu yangu. Nafasi zipo 50 peke yake. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Maelezo yako hapo chini. Fanya malipo, nitumie message WhatsApp, unaweza ukaanza sasa hivi. Kwa hiyo ndani ya siku moja unaweza kuingia kwenye hili darasa ukaconfirm kabisa, ukatengeneza mfumo wako, na guarantee ni siku 14. Ndani ya siku 14 ukiona haijakusaidia chochote hii masterclass, unaweza ukaja kwangu kabisa na nikaona tunafanya nini, tukakaa chini tukatengeneza upya mfumo wako pamoja. Okay? Nashukuru sana ndugu yangu. I hope biashara yako itakuwa, nina uhakika biashara yako itakuwa, kwa sababu mpaka umeangalia hii video mpaka hapa, wewe ni mtu unique. 99% ya watu wanaoangalia hii video ya namna hii hawafikagi mwisho. Lakini pia 1% kubwa sana ya wafanyabiashara kwenye mitandao ya kijamii hawachukuagi muda wa kukaa na wataalamu na kuwasikiliza wataalamu wanaowafundisha. Okay? Kwa hiyo wewe kwa kuwa uko hapa, mimi nakukaribisha sana. Tutaonana ndani ya Zidimum Growth Club. Kama utajiunga na sisi kwenye hili darasa. Okay? Aya. Nashukuru sana. Maelezo yako hapo chini. Fanya malipo, nitumie message WhatsApp na kutumia access sasa hivi. Tutaonana darasani.